nyingine kadhalika tunatofautiana. Kwa the point kama mimi nitahitajika au nikiona kwamba ni kitu ambacho can do kutokana na nafasi yangu, kwa nini nisifanye? Si ndio? Kwa hiyo sasa nikasema eti bana sikiza, sijafanya maamuzi bado, kwa nataka watu wasinue tiketi au? Nue tiketi nitakuja. Si ndio? Si ndio? Nitakuepo, nue tiketi, si ndio? Tumeona nafasi unapoji maswali. Umeachia remix ya single again, umeshikana wewe. Mwanzo tuliona kionjo cha remix ya wewe pamoja na Mario single again. Kwa nini nimetangulia kutoka hii hapa na tujione ya Mario? Ah, pale mwanzo ilikuwa hivi. Lakini wasanii kama mnakumbuka, si ndio? Yep. Lakini mtu alikuwa anafanya kama challenge ndio that. Na which is I do appreciate. Sisters wangu, brothers wangu wengi wamefanya hivyo. Lakini single again remix that's the official kwanza. Yeah. Okay. Well, hakuna single again remix nyingine ambayo inaweza katoka. Labda na Mario na nani. Inshallah on God. On God inshallah. Okay. Harmonize labda mimi ni kuulizia kwa swala la show tour. Tuliona Baba Levo majuzi na idea alikujibu ni moja press alifanya kwa madai ya kwamba hata usingesema lazima ile show ingekuwa kubwa, na wewe ulianza kusema kwamba utakuwepo baada ya kuna promotion ya show ingekuwa kubwa na umeona kwamba Diamond atajaza na crew yake. Labda ile kauli ya Baba Levo wewe ulipokea? Sijui kwa kweli, lakini hapo tunazungumza kwa sababu mimi nimezungumza, ndio maana unaniuliza. Kwa hiyo that's the main key. Alafu tushamezana hicho kitu, tumeelezea sana na nisha kukonfirmia kwamba okay nitakuwepo. Sawa, tiketi maana nataka useme sipo, sitokuwepo. Niseme sitokuwepo kwa watu wasinue. Buy a ticket, go and support. When you support, na support industry ya Tanzania. Let's move to kumbali. Yes. Okay, so kupitia ngoma yako ya Hawaniwezi, imekuwa ni ngoma ambayo imezua gumzo kweli kweli. Watu wanajiuliza ulikuwa unamaanisha nini mle ndani, kwa sababu ulizungumza kwamba huwezi kula unapokula trigger. Labda watu wanajiuliza sasa trigger ni nani huyo? Okay. Hawaniwezi ni inspiration song. Ni kuonyesha tu watu, kila mtu ambaye anatazama sasa hivi kwamba hata wewe unanitazama sasa hivi, you can do it. Unaweza kufanya kile kitu ambacho unahisi kwamba you can do it. Na lakini pia mshukuru Mungu, ndio maana ulivyoona nyimbo imeanza, naanza kusema thanks God I have seen another day, man I'm too special, namshukuru Mwenyezi Mungu. So it's like nasisitiza kwamba ukiamka mshukuru Mwenyezi Mungu, endelea kwenye hasa zako, jiamini, jikubali. So kula unapo uweze kula unapo kula trigger, it means kwamba trigger ni mrefu, hamna binadamu ambaye anaweza kufika shingo ya trigger ile. So huo ni msemo tu, wala umaanishi chochote, lakini maana halisi ni kwamba hamna binadamu ambaye anaweza kufikia urefu wa trigger. Kwa twiga yule yule wa Pauline ambaye unamjua. Sasa mimi naomba tuzungumzie ile. Nakumbuka wakati tunazungumza pale ulisema kuwa unapenda kusupport wasanii wenzio na tukikuze Kiswahili chetu. Lakini tukuze muziki wetu Tanzania. Kwa kumaanisha muziki ambao tunaimba kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Sio tafsiri. Sawa. Kile kukuza muziki wa Tanzania. Okay, sawa. Kwenye hilo tunaona mziki wako ulikuwa juu, kwanza ilikuwa Mama Tetema ya Rivan, lakini baadaye ukaja ukaishusha. Wapi? YouTube, I remember. Na baadaye ilikuwa hivyo. Baadaye hapo wewe ukawa juu. Sasa tunaposema tukuze mziki, na maana tunapata tunatakiwa tuachie nafasi wasanii wenzetu au wasanii wenzako wafanye vizuri zaidi. Unashindwa kuelewa. Kukuza mziki wa juu, mziki wa Tanzania sio mziki wa Harmonize. Okay. Shirikiane tukuze mziki wa Tanzania. Kwa haijalishi nyimbo ya nani ipo juu, ni muziki wa Tanzania. Harmonize ni Mtanzania, Ivan ni Mtanzania, siyo Alikiba Mtanzania, siyo nani Mtanzania, mtu ni Mtanzania. So to support, kwa ukiona mwenzako anafanya kitu kizuri, unatakiwa ufanye kitu kizuri zaidi, ndio unakuza muziki wa Tanzania. Ukifanya kitu kidogo kaa nyuma hivi, haukuzi muziki, inakuwa ni kwa faida yako tu. Muda mwingi unasema kwamba call me Konde Boy number 1, na kama kuna mtu mwingine anabisha basi ajitokeze. Labda wewe ni namba 1 kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania, na ukiangalia Tanzania kuna wasanii wengi sana ama wana muziki wengi sana. Hii ya kujiita call me Konde Boy number 1 kwamba wewe ndio namba 1, hakuna mwingine, na ulisema kwamba kama mtu anabisha basi ajitokeze. Nataka mtu anajiona anajisabu namba 100 atoke huko. Atoke kwenye 100 ajisabu, na yeye pia anaweza kuwa namba 1. That's the main key. Sio mnaelewa. Yaani kwamba hamna mtumwa kwenye dunia, wote tumezaliwa falme. Kwa hiyo ni kuchagua. Kama ukijiita namba 100 ni wewe, lakini mimi namba 1, sina namba 1 kweli. Konde, kwa kumaliza kabisa. Hapa kati kuna kauli ilitoka kwa mmoja ya msanii mkubwa wa Tanzania kwamba atakao trend kuanzia mwaka huu mpaka 2024, na sasa hivi anawaza kwenda hadi 2030. Kama Konde Boy, unaweza kumzungumzia kauli? I mean, hii ni juu rafiki ya mtu ana uwezo wa kuzungumza kwake. Mimi sio ni ubaya. Kila mtu anafanya biashara na kila mtu ana target yake. Sasa kama mtu ameamua ku trend mpaka 2030, kuna ubaya gani? Mimi sioni kama kuna ubaya. Yes, na unatafuta simu yako nyingine ambayo unahisi kwamba utatrend, na wewe trend. Sio lazima ufuate mtu anachokizungumza au anachokifanya. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna ubaya wote. Thank you so much. Appreciate. Fanya kitu kidogo.